moja kwa moja katika runinga ya kitaifa. So Jesus was blackmailed. Kwa hivyo Yesu alitukanwa. Jesus was abused. Yeah. The glory of the Lord on the video. Moving with the mightiest prophet of the Lord. Utukufu wa glory of the Lord. Utukufu wa Bwana kwa video. Moving with the two prophets. Ulisonga na manabii wakuu wa Bwana. Increase the light of your camera so we put it live. Ongeza mwangaza wa kamera yako ili tuiweke moja kwa moja. Maralal. Natoka wapi? Where are you from? Ormoran. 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 Ukaamuka. You have just walked. Wapi uko? Ukatembea. You have walked. Tutembee, jina yako ni nani? What is your name? Brian. Brian. Tutembee, Brian. Let us walk. Beautiful. Hii ya kabiliano kwa between the mightiest prophets of the Lord, kati ya manabii wakuu zaidi wa Bwana, and a total cripple, na kiwete kweli kweli. Hey, umeamuka leo. You have stood up today. Ukatembea. And you have walked. Wow. Wow. Ukachoka sasa. Now you are tired. Never walked before. Haukuwahi kutembea hapo nyumae. This is awesome. Ni ya ajabu. This is beautiful. Hii yapendeza. Ni power, ni nguvu ya Mungu sana. It is the power of God. Damu ya Yesu. The blood of Jesus. Ameamusha wewe. He has woken up you today. Ukasikia nini kwa miguu? What did you feel on your feet? Mzuri. I felt good on my legs. Kwa nini uliamuka? Ulijuaje unaamuka? How did you know? How did you know that you should get up? Nitembea. Yeye ukatembea. I walked. How old are you? Una umri wa miaka ngapi? Miaka ngapi? 10. Rise up, my son. 10 years. Mara moja tu. Inuka mwanangu, inuka. Tazama vile anaamuka. Ayayayaya. Have you increased the light on your camera? Je, umeongeza mwangaza kwa kamera yako? He is tired. Amechoka. Please. And the Lord said in the dream. Naye Bwana akasema katika ndoto. When he brought me here. Aliponileta hapa. And I saw the two prophets walking here. Na nikawaona manabii wawili wakitembea hapa. And the cloud of glory. Na wingu tukufu. Walking with them. Likitembea na wao. Video. Kwa video. Put it on video. Weka kwa video. So we can show the Kenyans at home. Ili tuweze kuwaonyesha wa Kenya walioko nyumbani. Very powerful. Ya nguvu sana. And then the Lord said. Kisha Bwana akasema. This is mighty. Look at that. Hii ni kubwa. Tazama hiyo. Then the Lord said. Kisha Bwana akasema. This is it. Ndio hii. This is it. Ndio so hii sasa. Randy is around. Randi yuko time around. Wakati huu sasa. Randi na Lusweti. Litunda stop first. This time around. Mara hii. I don't want to hear you lost it. Sitaki kusikia kwamba mliipoteza. Then you will not enter the kingdom of Yahweh. Basi hamtaingia katika ufalme wa Yahweh. Randi iko wapi? Randi, where are you? And bring them back. Namrudishe. And then the Lord said, Kisha Bwana akasema, don't put crutches there. Only I can put crutches. Otherwise, you are going to be a cripple. Don't joke around here. You are going to get crippled. Return them to yourself. Don't fool around here. You are going to get crippled here. Don't fool around here. Stand with them over here. Don't fool around here. Hizo pia alileta. Yeah, ulileta hata hizi. Don't fool around here. You can become crippled in 1 second here. Don't fool around here. So the Lord said, kwa hivyo Bwana akasema, allow those who were born recently to come up first. Waruhusu wale ambao walizaliwa hivi karibuni waje kwanza. So the whole morning I was wondering, who are these? When I saw them coming. Asubuhi nilikuwa nashangaa, ni kina nani hawa? Manake niliwaona wakija kwanza. Is he talking about those who were healed today and not 2 weeks? You know, the 2 weeks. So, je, anazungumzia now today wale ambao wameponywa leo na sio majuma mawili, alafu kisha leo. I saw myself admitting a little baby first. Nilijiona mwenyewe nikikutana na watoto wachanga kwanza.
Look at the beauty here. Tazama urembo hapa. And our time is short. Na wakati wetu ni mfupi. On TV. Kwa runinga. Because now the Lord is loving the nation called Kenya. Kwa sababu sasa Bwana analipenda taifa liitwalo Kenya. Why are you standing with cripples instead of announcing them? Ni kwa nini unasimama badala ya kuomba? Can I get a bishop to replace Kero? Je, naweza pata askofu wa kuwakilisha? My Lord. The cripples has got up and walked. Kiwete amesimama na kutembea. Look at that type of walking. Tazama aina hiyo ya kutembea.